uende huko London, hiyo ni Nakuru, uende Rurii, uende Juja, uende Gatuli. Yani tumekuwa tukishinda na kushinda na kushinda consistently, lakini it's a revolution. Ile iliambiwa it shall not be televised because hizo ni viti mingi sana, na bado wana pretend hapana, si namna hiyo, unajua itakuwa itaenda. Sasa hii inakuja hii ya Kiambaa, hawa watu tukiwashinda Kiambaa, even the most stubborn among them ataanza kuona kweli mambo imebadilika. Ya pili ni mwezi ujao, mwezi wa 8 tutakuwa na tarehe 9. That will be like a national holiday because it will be the first anniversary towards uchaguzi mwaka ujao. Yani kutoka tarehe 9 mwezi ujao hautasema tuko na mwaka moja, utasema tuko na miezi. Surely hata the most stubborn ataona hii gedha. Ama namna gani? Zini Mungu ni mwema.